xisbiga azimia la umoja uu hogamiyo musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa ku gudajira maalmihii ugu dambeeyay ee ololaha doorashada ee 9ka August waxayna rajaynayaan in uu soo baxo musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa u ballan qaaday dadka masaakiinta ee ku nool ismaamulada dalkani Kenya in uu wax ballaaran u qaban doono haddii uu noqdo madaxweynaha guud ee dalkani Kenya. Hii uchaguzi ya wiki ijayo ni baina ya ufisadi na ukombozi. Mnaona vizuri? Ufisadi na ukipiga kura kwa Azimio la Umoja umepiga kura kwa ukombozi. Ukipiga kura kwa Kenya kwisha, umepiga kwa ufisadi. Tumeelewana vizuri? Na mimi nataka watu wetu wajitokeze kwa wingi zaidi. Hakuna anataka ilale hapa. Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa wale adui wetu. Tumeelewana vizuri? Nataka nyinyi mnajitokeza, hata mgonjwa mnaenda mnachukua kwa hospitali, mnapeleka apige kura ndio arudishe kwa wodi tena. Tunaona vizuri eh? Tunaona vizuri? Kila nini wale ambao wako ni hawezi kuenda kule wale mavu unawasaidia. Na vijana nyinyi mnarau siku hii hakuna kulala. Sasa hivi wanafunga vituo mwingi mko pale. Wazee wakija na kina mama wanawasaidia wapige kura warudi nyumbani. Lakini nyinyi mnakesha pale mpaka jioni. Mpaka wanafungua debe mko pale. Wanahesabu mko pale. Mpaka watangazi ushindi, sio? Tumeelewana vizuri?